Huyu dada yeye anaishi mtani na maisha yake yanateseka kinoma hadi sio poa. Jina lake anaitwa Ebere. Basi huyu dada Ebere anapitia mbanga nyingi, maisha ni magumu kwake hadi sio mchezo. Kumbe bibi Ebere wazazi wake ni matajiri kinoma, wana pesa hadi wanatamani kujiteka, na wazazi wake wanamtafuta binti yao kinoma kwa sababu walimpoteza. Basi ikabidi wamtafute huyu mshikaji anaitwa Jade, ili mshikaji Jade aje kumtafuta huyu binti Ebere, binti wa tajiri. Basi unaambiwa kati ya Jade pamoja na Ebere wanakuja kukutana na yanatokea bonge moja la majanga, na wawili wanafanya mchezo mmoja wa ajabu kinoma, wanapendana, na mchezo mzima huu hapa, utazame. Basi usisahau kulike video, usisahau kuminyeza button ya subscribe, na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha komenti yako na turudi kwenye filamu. Basi filamu inaanza, unamwona huyu dada. Huyu dada jina lake anaitwa Ebere. Basi huyu dada anafosi, anapambana kinoma na maisha yake ni magumu hadi sio poa. Basi mara ghafla zinakuja hizi njemba. Basi hizi njemba unaambiwa zimevurugwa dunia nzima na hamna kitu utaziambia. Basi zinakuja kwa huyu bibi Ebere, zinamwambia bibi Ebere, bosi wetu amesema utupe pesa, la sivyo kitaumana. Basi dada anaziambia hizi njemba yeye hayuko na pesa na anagoma kutoa pesa. Basi hizi njemba zilivyoona dada amegoma kutoa pesa, zinamwaga kila kitu cha bibie, yani ubaya ubwela. Basi dada anaumia kinoma unaambiwa. Basi huku upande wa pili kuna mshikaji anaitwa Jade. Mshikaji yeye amejipata kinoma yani. Lakini kuna huyu dada, basi unaambia huyu dada ni kinganga kinoma. Yani huyu dada anafosi mahusiano, anamlazimisha huyu mshikaji Jade awe naye kwenye mahusiano. Huyu dada jina lake anaitwa Rosi. Na huyu mshikaji Jade yeye ampendi kabisa huyu dada Rosi. Lakini huyu dada Rosi, basi unaambiwa Rosi ni kinganga kinoma kwa huyu mshikaji. Basi upande wa pili kwa bibi Ebere magetoni, yeye amekaa magetoni anaumia kinoma. Zile njemba zimemwagia vitu vyake mtani. Basi bibi anaumia kinoma, na hapa geto maisha ni magumu kinoma, yani loki. Mara ghafla mwenye nyumba anakuja, anamdai kodi na anamwambia Ebere kama hajalipa kodi basi ana siku moja tu aondoke hapa ndani. Yani huyo baba mwenye nyumba hacheki na kima. Basi bibi Ebere anawaza kinoma. Basi upande wa pili kwa bibi Rosi, yeye anaendelea kuwa kinganga kinoma kwa huyu mshikaji Jade, anaganda magetoni kwa mshikaji ili hataki kuondoka. Basi mshikaji Jade akaja kumtembelea huyu mzee mmoja anaitwa Chief Cosmas. Huyu mzee ni tajiri kinoma unaambiwa, mpaka anatamani kujiteka. Lakini huyu mzee anamtafuta kinoma binti yake alitekwa alivyokuwa mtoto mdogo, na mke wake na huyu mzee anaumwa kansa. Basi huyu mshikaji Jade ni rafiki yake na huyu mzee, kwa sababu Jade anafanya biashara na huyu mzee. Basi huko upande wa pili kwa bibi Ebere, yeye anafosi tu, anazunguka anauza maji mtani, na baadaye anakuja kurejea magetoni. Basi akiwa hapa magetoni anasikia kuna njemba zinapuliza bangi kinoma hapo nyuma. Basi bibi Ebere anatoka nduki kinoma ili akimbie hizi njemba asaidie maisha yake. Lakini mara ghafla bibi atazami mbele vizuri, kuna hii gari inakuja kumpushi. Kumbe mshikaji mwenye gari ni huyu mshikaji Jade. Basi mshikaji anasema amsaidie bibie, lakini bibi Ebere anasema yuko sawa na anaamua kuondoka zake. Na basi huyu mzee Chief Cosmas anakuja kumwambia Jade, mimi namtafuta kinoma binti yangu, alitekwa alivyokuwa mtoto mdogo, mpaka sasa hivi sijui yuko wapi. Basi anampa picha Jade aende kumtafuta binti yake, kwa sababu mzee Cosmas sasa hivi anahitaji faraja kutokea kwa binti yake. Basi Jade anamwambia huyu Chief Cosmas ataenda kumsaidia kumtafuta binti yake. Basi baadaye Jade anarejea magetoni. Lakini magetoni kwa Jade, basi kuna huyu dada Rosi. Unaambiwa Rosi ni kinganga wa dunia nzima. Yeye amekazana kumngangania huyu mshikaji, na mshikaji hamtaki Rosi. Basi upande wa pili kwa bibi Ebele, amepata geto pande hizi, na bibi Ebele anaendelea kufosi kinoma mtani, anapambana na bibi Ebere. Yeye hata hawajui wazazi wake. Basi bibi Ebere hata yuko sawa, lakini bado anaendelea kupambana kinoma. Basi upande wa pili kwa mshikaji Jade, yeye anapambana kinoma, anapita kila kituo cha watoto yatima ili kumtafuta huyu dada, mtoto wake na mzee Chief Cosmas. Basi mshikaji anatafuta kinoma bila matumaini. Lakini upande wa pili kwa bibi Ebere, hizi njemba zinajitia zimevurugwa kinoma, zinamwambia bibie, toa mauzo yote, la sivyo tutakukula mpaka hautaamini.
Basi bibi Ebere akaona hakuna namna, akaamua kuwagia pesa hawauni. Basi na bibi Ebere hapa mfukoni amebakiwa akiwa hana hata 10. Basi bibi Ebere analia kinoma, maskini ya Mungu unaambiwa. Basi mshikaji Jade anakuja kurejea hapa mjengoni, anajaribu kumwambia ukweli huyu dada Rosi, yeye hana hata hisia naye, hampendi huyu dada. Lakini huyu dada Rosi anamwambia hapa magetoni atoke mtu. Rosi anaendelea kuwa kinganga tu kwa mshikaji. Basi mshikaji Jade yeye anapita huko mtaani akiwa na gari. Mara ghafla anamuona kuna huyu dada anachechemea, na Jade anamjua huyu dada kwa sababu siku zile alimpushi na gari. Basi Jade baada ya kumtazama huyu dada akaona mbona Isala kinakukumbuka, tulishawahi kukutana sehemu alafu mbona unatembea unachechemea, au nikupe lifti? Lakini huyu dada Ebere akasema hapana, na bibie anasema we kaka, embo acha niondoke zangu. Mara ghafla huyu dada Ebere amechoka kinoma akadondoka. Basi Jade ikabidi amuokote bibie, anakuja kumleta hospitali. Lakini Ebere ile anakuja kuzinduka hospitali, anasema nani kakwambia unilete hospitali? Kule nyumbani mimi nadaiwa kodi, embo acha nikafanye kazi, acha mimi niende zangu kazini. Lakini mshikaji Jade anamwambia dada hujapona, lakini Ebere anasema anataka kuondoka. Basi mshikaji akampa pesa. Basi Ebere ile akiwa barabarani ile hata hajapona vizuri, basi anatembea huku anahesabia pesa. Lakini kumbuka bibi Ebere hajapona vizuri, mara ghafla ile akadondoka tena. Basi mshikaji Jade ikabidi amsaidie bibi Ebere na anakuja kumleta hapa magetoni kwake. Basi mshikaji Jade anamtunza vizuri kinoma bibi Ebere, anampikia. Basi baadaye bibi anakuja kuzinduka, lakini mshikaji Jade anamwambia bibi Ebere abaki na mshikaji. Basi anamtunza bibi vizuri na ile wanakula pamoja, wanaendelea kwa karibu. Mshikaji Jade anamwambia Ebere abaki hapa mjengoni hadi apone. Basi baadaye Jade anakuja kwa chifu, anakuja kumweleza Chief Cosmas kwamba kamtafuta kinoma binti yake kila kona, lakini bado hajamuona. Basi Jade anakuja kumweleza huyu mzee Cosmas, na huyu mzee Cosmas anasema anamtafuta kinoma binti yake kwa sababu mke wake na chifu amelazwa nchini Marekani, ana kansa, na huyu mzee hapa nyumbani amekaa kinyonge kinoma, hakuna mtu wa kumpa faraja. Lakini Jade anamwambia huyu mzee bado anaendelea kupambana, na Jade anaamini atampata binti yake na huyu mzee. Basi baadaye Jade anakuja kurejea kwa bibi Ebere magetoni, na Jade anamtunza vizuri kinoma huyu dada Ebere. Mara ghafla anakuja huyu dada kinganga Rosi, na Rosi analeta ugomvi kinoma na huyu dada Ebere, akidai ya kwamba Ebere ni demu wake na Jade. Basi unaambiwa huyu dada kinganga Rosi akaleta timbwili la dunia nzima, na mshikaji Jade yeye hakutaka mambo mengi, akaamua kumtimua huyu dada kinganga Rosi. Basi mshikaji Jade akaendelea kumtunza vizuri kinoma huyu dada Ebere. Basi mshikaji akawa anampikia, ile anamuogesha, anamtunza vizuri kinoma, na baadaye mpaka muda wa kulala usiku unafika, basi mshikaji anaendelea kumtunza vizuri kinoma bibie. Na basi wakaendelea kwa karibu, yani hao wawili basi wakawa wanafurahia tu. Basi kati ya Ebere na huyu mshikaji Jade unyama ukawa kama wote hapa mjengoni. Basi baadaye bibi Ebere akapona na akawa anaendelea vizuri. Basi bibi Ebere akawa anampikia huyu mshikaji Jade, na Jade pamoja na Ebere wakaendelea kwa karibu kinoma, na huyu mshikaji Jade akawa anamwachia pesa Ebere. Lakini kumbe Jade hajui binti wa mzee mmoja tajiri ambaye anatafutwa kinoma ndio binti ambaye Jade anakaa naye hapa mjengoni, na anashindwa kumgundua kwa sababu picha ambayo Jade yuko nayo ni picha ya utotoni ya huyo bibie. Basi wakaendelea kwa karibu kinoma, na mshikaji akawa anakuja huku mtaani, anafosi anapambana kinoma, anapita mtaa mmoja baada ya mwingine, yupo na hii picha anazulula tu kumtafuta huyu mtoto wa tajiri. Kumbe huyu bibie anakaa naye hapa mjengoni na yeye hajui. Basi baadaye anakuja kurejea mjengoni ile amechoka kinoma. Basi huyu dada Ebere akawa anamfariji mshikaji na anamwambia mshikaji pole na kasi. Kumbe mshikaji anamtafuta huyu bibie na mshikaji hajui. Basi wakaendelea kuwa karibu kinoma, wanapata chakula pamoja, yani hapa ndani basi ikawa ni mwendo wa kuvibe tu, na wakiwa hapa mjengoni basi ile wanaenjoy vibaya mzee baba. Basi siku ya kesho wakapanga watoke pamoja ili waende shopping. Basi bibi Ebere yupo kwenye gari na mshikaji anafunga geti, mara bibi Ebere anaiona hii picha. Sasa anashangaa, na hii ni picha yake ya utotoni. Ina maana huyu mshikaji Jade anafanya nini na picha yake? Basi bibi Ebere analia, anaumia kinoma, akiamini huyu mshikaji labda alikuwa amepanga kumfanyia tukio baya. Basi anamuuliza mshikaji, hii picha yangu ya zamani wewe unafanya nayo nini? Basi baadaye bibi Ebere anaingia ndani, anagombana kinoma na mshikaji,
akiamini mshikaji Jide alikuwa amepanga kumfanyia tukio baya bibie. Lakini mshikaji anakuja kumueleza kwamba alikuwa akimtafuta bibie kinoma. Baba yake na Ebere, Chief Cosmas, anamtafuta kinoma mwanae. Lakini bibie Ebere haamini, anamwona huyu mshikaji ni muongo. Basi bibie Ebere anatoka hapa mjengoni tena na anakuja kurejea mtani, na bibie Ebere analia kinoma. Basi mshikaji Jade anakuja zake kufanya kazi, lakini akiwa kazini kazi haziendi mzee baba. Basi Jade anampigia simu daktari ili apime damu ya huyu dada Ebere pamoja na damu ya baba yake na Ebere kama DNA zinafanana. Basi mshikaji Jade anaendelea kufanya kazi, lakini mshikaji Jade akiwa kazini unaambiwa kazi haziendi. Basi Jade anammisi kinoma Ebere, anakumbuka jinsi ambavyo walikuwa wote walivyokuwa wanaenjoy. Basi mshikaji anammisi kinoma bibie, na bibi Ebere akiwa huko mtani anaendelea kupambana, anaendelea kufosi kama kawaida unaambiwa. Sasa baadaye majibu ya daktari yanarudi, yanakuja kuonesha huyu dada Ebere, damu ya bibie Ebere 99.9 inafanana kinoma na ya mzee Chief Cosmas. Basi mshikaji Jade anakuja kugundua kweli, kumbe huyu dada ambaye alikuwa anakaa naye hapa mjengoni ni mtoto wa mzee Chief Cosmas, na yeye alikuwa anamtafuta kinoma. Basi ikabidi afunge safari, anakuja mtani kwa bibie, anamtafuta kinoma bibi Ebere ili ajue Ebere anaishi wapi. Basi akaja kumpata bibi Ebere yuko hapa, na bibi Ebere yeye anagoma kinoma kuungana na Jade. Lakini mshikaji Jade anambembeleza kinoma bibie na anamwelekeza bibi Ebere kwamba wazazi wako ni matajiri kinoma na baba yako anaitwa Chief Cosmas. Zamani ulivyokuwa mtoto mdogo walikuteka na baba yako mpaka leo alikuwa anakutafuta kinoma. Sasa hivi mama yako yuko nchini Marekani anaumwa kansa. Baba yako amekosa kabisa mtu wa kumgia faraja pale nyumbani. Kwa hiyo Ebere, baba yako anakutafuta kinoma. Basi baadaye bibi Ebere ikabidi aungane na mshikaji Jade hadi kwa baba yake. Basi na bibi Ebere amekasirika kinoma. Anaamini baba yake ni mtu mbaya, anaamini baba alimkataa binti yake. Lakini baba anaeleza ukweli kwamba maisha yake yote alikuwa akimtafuta Ebere. Ebere aliteka alivyokuwa mtoto mdogo. Basi Ebere anakuja kuambia ukweli na Ebere analia kinoma. Basi mzee Chief Cosmas anamkumbatia bibie na anambembeleza kinoma Ebere asilie. Na basi baadaye mshikaji Jade, baada ya kumleta Ebere kwa baba yake, Jade anamwaga Ebere na Jade anamwambia Ebere wataonana hivi karibuni. Basi dada Ebere akaendelea kuishi na baba yake kwenye mjengo wa kifahari kinoma, na dada Ebere ile akiwa na baba basi wanaenjoy tu, wanakula maisha. Basi baadaye mzee Chief Cosmas anampigia simu Jade na anamwambia Jade aandae visa pamoja na passport. Huyu dada Ebere lazima aelekee nchini Marekani kumtafuta mama yake. Basi na Jade anavyopambania visa ya bibie, Jade pamoja na Ebere wanakuwa karibu kinoma na wawili wanakuwa zaidi ya marafiki. Na basi baadaye kweli bibi Ebere anaondoka, anaelekea zake nchini Marekani kwenda kumtazama mama yake hospitali. Basi mshikaji Jade pamoja na bibi Ebere tayari wanapendana, na bibi Ebere basi anamwaga Jade na wawili wanapendana kinoma. Na hii ni safari ya bibie kuelekea nchini Marekani kumtazama mama yake ambaye anaumwa kansa. Basi Jade anampigia simu kinoma Ebere na wawili wanapiga stori kinoma, wanakuwa na zaidi ya ukaribu. Basi siku moja Jade akiwa hapa, mara ghafla anakuja huyu dada kinganga kinoma Rosie anasema anahitaji kuwa na Jade, lakini mshikaji Jade anamwambia Rosie, timka hapa ndani kabla sija kukata miguu. Basi kweli bibi Rosie anang'ang'ania kinoma mahusiano, lakini mshikaji Jade akamtimua bibi Rosie. Na basi mshikaji Jade anaendelea kuzungumza na huyu bibi Ebere video call na anafurahia kinoma hao wawili. Basi ilikuwa ni unyama kibao unaambiwa. Bibi Ebere pamoja na Jade wanapendana kinoma. Na basi baadaye ndege inakuja kutoa nchini Nigeria. Bibi Ebere amesharejea kutokea nchini Marekani, sasa hivi yuko nchini Nigeria, na Ebere anakuja kumweleza mshikaji Jade anampenda kinoma, na wawili basi wanapendana kinoma. Basi wakawa wanagiana kisi na hivi karibuni watafunga ndoa, huku wanakula ngoma ya Moko Genius tu, ile baby ukiniacha ntadedi.